Colin Shitiabai, ndugu zetu wa West Pokot wanasemaje kuhusiana na yale ya kuzingatiwa kabla kuchagua kati ya wale waliojitokeza kuwania tiketi ya ugavana? Hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, Lulu na Rashid ni moja wapo ya kaunti ambayo imevutia wagombea ambao wana kufikia sasa ni vuta ni kuvuta katika kiti cha ugavana. Lakini hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi tuko tunauliza wakazi wa eneo hili, je, wangelimchagua gavana ambaye ana sifa za aina gani? Na hapa niko na baadhi ya wakazi ambao watakuwa kiungana nami. Je, wewe utamchagua gavana ambaye ako na sifa ya aina gani? Nitakushikia tu. Ya mimi nachagua gavana ambayo inasaidia wananchi wa chini. Kulingana na niangalie huko. Kulingana na wakati huu uchumi ni mbaya. Tunataka mwenye anasaidia mwananchi wa chini, ni kama gavana Lunyangobo amesaidia watu mbegu, watu wapande, amesaidia kuuza mbuzi, amesaidia kuuza ng'ombe kwa sababu ya basari na vingine. Sababu amelete kahawa, amelete pareto, amelete majani jai. Wewe ungependa kumchagua gavana wa aina gani ambaye ako na sifa aina gani? Mimi ningependa, kwa majina ni Wilson, ningependa kuchagua gavana ambaye anachali mwananchi na anachali mwananchi bila ubakuzi. Kwa hivyo sisi tukiangalia yule gavana wa kwanza, tunaona ni kama alichali sana mwananchi, sababu ukiangalia kasi zote ambazo aliweza kuanzisha kwa hii kaunti bado tunategemea, na unaona sasa hivi hata yule mwenye aliingia hakuweza kumaliza, na hiyo ilileta uchumi mbaya, kwa sababu angekuwa amemaliza ile kazi wengine wangekuwa wameajiriwa na wengine wangekuwa wamefanya kazi katika hizo offices na shughuli zingine. Tunaenda katika uchaguzi, je, utatumia vigezo gani kumchagua gavana sasa? Sasa tutachagua gavana kuambatana na kasi ambaye mtu amefanya na tabia yake na wananchi wake. Asante. Tunaenda katika uchaguzi, je, sifa za gavana ambaye unamtaka ni sifa za aina gani? Sifa ya gavana ambaye tunamtaka kama wa Pokot ni yule ametoa wananchi katika hali ya umaskini kielimu na hali ya kiuchumi. Ukiona kama gavana wetu Professor John Groblo Nyangapua, wa Pokot hawakuwa ni wasomi. Katika university katika Kenya tulikuwa 102 2002, lakini Lonyangapua alipoingia Kepkoilel mpaka vile amekuja kuwa gavana, maelfu na maelfu ya wa Pokot wameingia universities, na wa Pokot sasa wamekuwa wasomi na wameonekana Kenya for the first time. Pia wa Pokot wamenufaika na basari, na mnajua msingi katika maisha ya binadamu ni elimu. Kwa hivyo watoto wote katika West Pokot, watoto wakati wa Kachapin 1400 ndio walikuwa wanapata basari, lakini wakati ya professor ni 50,000 students ndio wanapata. Kwa hivyo tunaamini scholarships ambayo iko inaenda kuingia kwa these three E's ya Professor Lonyangapua, sisi wa Pokot tutasomea vitu mbalimbali kote duniani na tutakuwa tumefikia viwango ya kaunti zingine katika Kenya hii. Haya, wewe kwa majina, sifa ya gavana ambayo unamuenzi ama utamchagua ni sifa gani? Kwa majina naitwa Dickson Kamarke kutoka Chewet. Kwa si gavana ambaye mimi nitachagua, mimi nachagua ile mwenye anajali watu wote, kwa sababu huyu gavana mwenye ako ndani amezingatia maneno ya elimu peke yake, ameacha upande zingine. So kitu iliyoko, tunaona hata ule gavana wa kwanza ako na dosari kidogo. So kitu iliyoko kwenye mbizi, naomba mimi kama mtu ya boda nashangaa, sijui nitaenda piga kura ama nitafanyaje. Tuko njaa kabisa na uchumi umepanda, korokoro imekuwa 200, sijui tutafanyaje. Hata bibi ametoroka, sijui tutafanya namna gani ili kukabiliana na uchumi. Sasa lazima uchague mtu ambaye atakusaidia, ni mbinu gani utatumia? Tutaangalia mwenye wako na maslaha. So kama sisi vijana tumesaulika kabisa, kwa sababu hao wakichaguliwa wanaendanga wanaangalianga wale wenye wako karibu nao, wanaangalianga makateri. So kitu iliyoko, sisi tunasema kwamba Kenya, mimi naangalia mwenye anajali masuala ya mwananchi. So hiyo ndio kitu tutafanya tu kama sisi wanaboda. Sisi watu ya nduti tuko tumeumia kabisa bei ya mafuta, so tukiomba serikali iteremushe. Wewe wa mwisho, je, unamchagua gavana ambaye ako na sifa za aina gani? Mimi naitwa Michael Kolowa, na nimechagua gavana kwa sababu ya kuchali Pokot katika eneo hii, kwa sababu hii eneo ilikuwa chini katika elimu, katika hata uchumi ya
kupikia kila mtu. Kwa sababu hii mtu ameinua Pokot kwa sababu ya elimu, kwa sababu hata kufungua nasari mingi, kufungua hata elimu ya watu wa SEMA. Sababu hata sisi tumepaidika kama West Pokot kwa sababu ya elimu ya watu wa SEMA. Watu mesoma, wengine amekuwa mapastas. Sasa hiyo ndio vitu, mwona, hii mtu inachakua gavana Lunyangapua kulingia na vile mefikia kila mtu. Amepeana basari kwa kila mtu, hata ile mtu hakufikia katika eneo hii, alipea kila mtoto pesa. Asante. Yeah. Haya, wa mwisho kabisa dakika moja tu. Kwa majina mimi naitwa Wilkoni ya Senali, mimi ndio kiongozi wa vijana katika kaunti ya Pokot. So mimi kuangalia katika serikali ya kaunti iliyoko sasa. Kwa saizi. Asante, naambiwa muda haiko hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako Lulu na Rashid.